Majina yangu mimi naitwa Fundi Jacob kutoka Kibogi hapa Embu County. Langu ni juu ya yale mambo yanaendelea katika serikali yetu ya taifa la Kenya. Kuna kwamba mambo yaendeshwi vizuri kama tulivyokuwa tunatarajia wakati tulipokuwa tunachagua serikali iliyoko wakati huo. Tumeona roho ya unafiki kienea katika taifa letu, hasa kwa wale ambao wametuongoza, ikiwa ni rais wetu alituambia alituambia kwamba atamshikilia naibu rais wake ili asije akakandamizwa wala kudhulumiwa jinsi alivyodhulumiwa. Lakini tunaona sile dhuluma ambazo aliendezo alipitizwa yeye mwenyewe ndizo amepitiza mwenzake kana kwamba analipisa kizazi. Wabunge wetu ambao tuliwachagua kutetea mwananchi, pandala kutetea mwananchi wanatetea matumbo yao. Walishindwa na kusahau na kazi ile ambayo tuliwapatia, wameenda kupewa kitu kidogo ili wamwimbiche naibu rais. Wameweza uchungu na makali ambao walikuwa nayo kinyume na naibu rais. Kuanza ya kwamba ni kama njama ilikuwa limepangwa kwa muda mchache mno. Bila kusata public participation ili tusidikizo kama wananchi tuseme jina jengi hapa kuchukuliwa ili kumungatua naibu rais katika mamlaka. Vile vile walivyo tu panavasi katika polling stations, hivyo ndivyo ningeshauri serikali, hivyo ndivyo hiyo ndio jina ratiba wangetumia kupitia katika vituo vyetu ya kupiga kura, kila mwananchi aweze kutoa maoni yake kama ni kwa ajili ya kupiga kura kumuondoa naibu rais na iwe hivyo. Pili, kama vile mwenzangu alipotangulia kusema kwamba serikali yetu haiendezi kwa njia inayofaa. Walipitiza, walikimbia pale bunge kupitisha finance bill, maana walikuwa wameahidiwa kitu. Tukaona vijana wote wakangatuka na kuenda mabarabarani kulia haki yao. Vivyo hivyo wamerudia kile kitendo kichafu tena kumngatua na rais, kuonyesha kwamba serikali yetu haina ushirika, haina umoja, bali imejaa chuki na dhuluma. Unafiki ndio umeongoza katika taifa letu, pandale ya urafiki. Wanakuja kwetu kuomba kura wakiwa marafiki, lakini wakienda pale tamaa yao matumbo mbele, tamaa ya ulafi wa utajiri na uongozi, wakasahau handi ambazo walituahidia. Tuliambiwa ni bottom up, kumbe bottom up ilikuwa ni kukandamiza maskini, kumuinulia hali ya maisha akaweze kufinyirika kimaisha. Hatukuwa tunatarajia hivyo kama rais wetu, hivyo ndivyo ilikuwa umetuahidi. Hakika hapa mashinani si hatuna raha kabisa, tumechukia na tunasema hatupendi hivyo kama wananchi. Na labda kama wananchi mnaogopa kwamba labda kitukure kindike kikalia huo wapa, anaweza tukufanyia yale maneno ambayo yamefanywa kashagwa, labda mngeimiza rais namna gani kwamba hivi sasa amenyamaza? Ningesema kwa yule ambaye amependekezwa kama naibu ambaye ni Kidiki Kidure, anafaa kuwa mtu ambaye ni mtu wa maneno yake na mtu ambaye ni mwenye hekima. Angalia kwamba walivyodhulumiwa wenzao waliomtangulia, hivyo ndivyo atakavyotendewa. Kile chuma ama kile kisu ambacho kimenolewa mwenzake kikaweza kumkandamisha, hivyo ndivyo atakavyotendewa na mwenzake. Huyu si jamaa kuweka handi, ni jamaa ku ni sio mnafiki lakini mnafiki. Ningemwomba Kidiki asimame kama mwanaume ama kama mtu ambaye mpenda amani, aseme kwamba kile kitu ambacho amengatuliwa mwenzangu sikipendi mimi. Hata kama nikupea mtu mwingine, akipea mtu mwingine tuweze kuonyesha kuona kwamba kuna ushirika na msimamo uliodhabiti kwa Kidiki Kidure. Labda imezo kwa rais ili kutuliza hali vile ilivyo sasa hivi. Rais wetu tungeomba uangalie hali ya siasa jinsi ilivyo katika taifa letu la Kenya, kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yaendelee vizuri. Wananchi wamekasirika na tena roho za watu zimeinama. Inaweza kutoka mafarakano hasa katika nchi yetu ya Kenya, kama vile ulivyoona wajensi wakitokezea barabarani kuipinga mipango iliyokuwa nayo rais wetu. Tafadhali chunga isije ikafanyika hivyo kwa kile kitendo ambacho tunakitenda wakati huu. Simama kama baba wa taifa, unene jambo. Kwa majina naitwa Martin Njuejero, ama director, ni member wa Kutherema Group ambayo tunasema tuweke uoga kando. Hiyo ndio moto yetu. Sasa ile inanishangaza ni hii kitu inaitwa SHA. Si watu wengine sana wamekuwa na fahamu ama wanajua inamaanisha nini. Kwa hivyo tungeomba wa bunge wetu vile walikimbia kuimpeach Kashagwa, pia wakimbie bunge wapitishe, na wanjae vile walikuwa wamejaa wakimpeach Kashagwa, wapitishe hiyo motion. Kama ni kukaa kwa NHF tokae, juu kuna mtu alikuwa amelipa hiyo NHF mwaka mzima na sasa anaenda hospitali anaambiwa ifanye kashi. Sasa tunataka serikali ingilie kati angalau tunjue vile mambo itakuwa mzuri, ili mwananchi akae vizuri na aweze kupata matibabu vizuri. Kuongea na viongozi ukiwauliza kuharakisha mambo ya wananchi kuja hapo wanaharakisha. Sasa hao viongozi wetu tumewachagua, akatuambia bottom up. Nimeona hiyo siku alienda kuimpeach Gachagu alikuwa amenjaa huko. Sasa wengine wanasema, tunasema huku wananchi wamepewa pesa, walipewa pesa wa impeach Kashagwa, lakini hakuna mtu anarudi huku kutuambia hivyo, vile wanasikia fununu ni uongo. Kwa hivyo sisi tungetaka waende bunge wakimbie wajae, ili ile hiyo kitu ya safe wakunje waseme
irudishwe ile ya kitambo, ile ya NHIF, angalau mwananchi aweze kupata matibabu juu. Kuna wengine walikuwa Amerika kwa mwaka mzima, na hiyo pesa unaenda hospitali na upati matibabu. Kwa hayo tu. Kwa majina naitwa Samuel Mbibi Nyaga, mimi ni Vice Chairman. Sisi ndio wanachama wa kikundi cha Kozerema Men's Group. Maana kubwa ya kuanzia hii kundi, tuliona kazi kama wazee. Tunafinyirika sana na mambo mingi. Tukasema turudi pamoja. Sababu tukiangalia hata katika ile katiba tuko nayo ya Kenya, sisi kama wazee hatuangi tumekuwa included. Sasa tukaamua tuform kikundi cha wazee, at least tu hata sisi tunasikika. Sababu ndio sisi tunatafutanga mali, sisi tunafanya mali mambo mengine yote. Lakini sisi hakuna mali serikali na organize. Sasa tukaamua tu kwa watu wa tofauti tuungane pamoja kama wazee ili tuweze kujenga hii nchi yetu ya taifa. Kwa hivyo kama Kozerema tukasema tutaungana, tuko wazee 100, wale unaona nyuma yangu, na tuko wengi. Wengi wengi wale tunaotarajia katika hii, tukasema tuanzie ili tuweze kubadilisha nchi. Katika nchi ya taifa la Kenya tunaona kuna mambo inaendelea. Na ni mambo yenye ya kisiasa, lakini inatuadhiri sana. Ukiangalia ya kisiasa, katika economy, katika social, katika ile maisha tunayoishi inatuletea shida mingi sana. Kwa hivyo tungeomba rais yale mambo yanaendelea yote aweze kuyatulia, sababu ni mambo mzito na sisi zote ndio tunabeba hiyo mzigo. Sisi tuko na uoga, sasa tunashindwa tutaishi aje hii nchi yetu kama refugees. Sababu mahali mambo imefika, imekuwa mbaya. Katiba iko, kila kitu iko. Alituahidi mambo mazuri sana, mambo mingi sana akatuambia yale yatakuwa yanaendelea. Na sisi hatuyaoni. Sasa tumeanza kuona vitina. Sasa hiyo vitina hatuoni kitu zaidia, na hatujui sasa kesho yake itakuwa namna gani. Sasa ningemuomba kwa heshima, kwa niaba ya wazee hao wote na wale wengine katika wale vijana wote katika nchi ya Kenya, tafadhali aweze kutulia hii siasa kubwa, hii aibu kubwa italeta katika nchi nzima. Hivyo ningemuomba tafadhali aweze kukaa chini na hao wabunge wote, na aweze tafadhali kuongea na wao. Wao ni wakilishi wetu pale, lakini tungeomba tu nafasi, tafadhali wakae chini waongee, wamalize hiyo maneno, mambo ya vitina waachane nayo. Tuliwatuma kazi, hatukuwatuma vitina pale bungeni. Hata kama kuna yale mambo wanapanga huko, wajue sisi ndio faina. Kwa hivyo wasije wakafanya maneno yao pale yanayotuletea mambo mbaya, haita tulizungumisha kama sisi. Sisi tunataka mambo ya ukulima inuliwe, mambo ya masomo, mambo ya hospitali, sasa tunaangamika. Hapa kama ni pesa ya majani, pesa ya kawa, mara inakuja hivi, mambo na avocado, mambo na makandamia, yote tunaambiwa na maneno lakini hakuna kitendo iko chini. Maandiko iko sawa lakini wale watu wanaofuatilia. Kwa hivyo ningemuomba tafadhali. Hiyo inaonekana kumekuwa na lot of corruption in this government. Aweze kumaliza hiyo maneno. Na yale maneno wanaosema na midomo yao, tafadhali watutendee, na nafikiria tutakuwa na basi nzuri sana na nchi itakuwa nzuri. Ni kweli atamfanyikia, sababu ile amani tulikuwa nayo na rais akituambia yale mambo alipitia wakati wa Uhuru era. Sasa tumeanza kuyaona kwa kashago. Na yake imekuja mwanzo after miaka 2 sasa hiyo vitina imeanza. Kwa hivyo hatuna amani na hakutakuwa na amani. Sababu zioni makosa yale amefanya, hawezi wakakaa chini wazungumze. Yale zema hiyo mambo atapitia, sasa tunayona anapitishia yule mwingine. Hata Kindiki, hata akiingia kwa sasa, kesho yake tutaanza siasa na itakuwa hivyo. Hakuna maneno itakuwa hivyo. Itakuwa wimbo. Miaka 5 hakuna kitu tutafanywa. Kama ni ukora hiyo wanafanya huko, wakae chini wafanye ukora vile tuliwachagua, lakini wazinje wakaongeza wengine, wanaingiza huko, wanaingiza. Sababu akikuja leo kesho mwingine. Sasa alisema kama tutabadilisha katiba, zeme kama rais amekuwa mwanaume, deputy atakuwa mwanamke. Sasa hatuna imani na hiyo maneno wanafanya. Tuna imani na yale mambo tuliwachagua wafanye. Bila wakaa na kashagu wakae chini waongee hiyo mambo watoe. Watoe hiyo maneno wamalizane nayo kabisa. Right. Kwa majina mimi naitwa Benson Njero, na vile mimi nataka kusema ni wabunge waende bunge wapitishe msaada wa kuonyesha kasi ile rais makamu wa rais atakuwa akifanya, kwa sababu inaonekana makamu wa rais hakuna kasi anafanya. Hiyo ndio inamfanya akitaka kungatuliwa anangatuliwa, ni kwa sababu katiba ionyeshi kasi ya makamu wa rais. Sasa tunataka hawa ma MP wote waende bunge wapitishe ile kasi itakuwa makamu wa rais akifanya na rais akifanya, kwa sababu tunajua kasi ya rais, lakini ya makamu hatuoni. Unapojua kwamba walipo wazee hapa kosi hata haya maneno ambayo inafanyika katika nchi, tunachukuliaje kama wazee? Sisi kama wazee tunaona hii ni jambo baya zaidi, kwa sababu inaweza kutuletea vita kwenye nchi yetu, na hatutaki sisi magambano. Tulikuwa tumetulia, lakini wale tumetuma watuwasilisi kwa mbunge, mambo yale wanatenda sio yale tuliowatuma. Labda ungeomba namna gani kwamba sasa hivi kwamba rais namna gani, maana rais amekamata
Sisi kama wasee tunasema rais aongee, kwa sababu mzee akiongea kwa mboma lake mambo hayawezi haribika. Sasa akinyamaza mambo inaanza kuharibika na imkute yeye mwenyewe. You belong.